Kwa majina naitwa Karangi Wanjiko, kiongozi kutoka Mau Narok. Kwanza ningetaka kushukuru sana watu wa Embu. Jana walituonyesha ya kwamba hakuna west na hakuna east. Mr. President, kama ulikuwa unataka kutumia gashagwa ati ndio useme kuna east na west, jana ulitumiwa ujumbe maalum kutoka kwa watu wa mlima. Hakuna east na hakuna west. Jambo lingine, tunasikia unataka kutumia wanini wahuni wako katika bunge kutoa dendi nyoro katika budget committee. Wacha tusikudanganye, jaribu uguze hiyo kijana. Hiyo ni roho ya mlima na ukiguza huyo tutaonana. Jambo ya tatu, kuna hii mambo ya housing. Jana ulienda kusema ati rais wa nne mustaafu Uhuru Kenyatta na mambo mengine usitaje Uhuru pahali kwa sababu uliambiwa ya una ukweli sana. Walikuambia Uhuru hakukuachia uitishe watu kodi. Kwa sababu Uhuru alikuwa anajenga bila kodi ya kuitisha watu wafanyikazi wote. Sasa hizi unanyanyasa hadi wafanyikazi wa serikali, unaitisha kodi, alafu unaleta sijui mambo mengine ya SHA. Sasa hii SHA tunakuomba tu. Kama wewe unaona inakufaa na watu yako ya ofisi, fanya huko State House. Lakini kwa raia wa kawaida, wanataka NHIF, wanataka miradi mbalimbali. Kwa sababu saa hizi, as we speak, county government hazina pesa. Sasa, hospitali hazina pesa, barabara zetu ni mbaya, saa hizi kama hapa, hata chakula haitokei ingine sisi kwa sababu sisi ni wakulima hapa Mau Narok. Unatarajia sasa wewe kama rais, sisi tukufanya nini? Tunalipa kodi kubwa sana hapa Nakuru. Lakini, tukifanya saa hata Nakuru, sijui inaorodheshwa na bangapi, saa hizi iko na deni. Hata ya national government hairemitu pesa na ile pesa inaokotwa hata hapa kwa SES Njoro ni mingi sana. Tunakuomba mheshimiwa rais, heshimu watu wa nchi ya Kenya na uwape haki yao. Na ningetaka kusema hivi kwa kanisa zile zingine tuige na tufuate mfano wa Kenya Conference of Catholic Bishop. Walituonyesha mfano mzuri sana. Ati kukiharibika pia kanisa iko na jukumu la kuita our calling out the leaders so that they can be responsible. Na tuwashukuru sana kanisa ya Catholic kwa sababu wamekuwa kisimamia idara ya health na wamekuwa kifanya vizuri sana kuliko ile serikali inatoza ushuru hata ingine sio kutoza wanapora tu raia bure. Asante. Nijitawa mere wago iwa mwagi kuma gishiko kikia na Ikuru. Na ni wabena nigushokeria adwa ebugatho tondu wa gutugaitheria muthurisha na gutumenyithia na kumenyithia ate shi na sha tishito ni shiake wabena ni data ithikire muno ni NHIF hakwa kogwo na ni ndiga gwo gitumigia ishenjio irehwa undoini ungi rinda mama ni ateithiria tumia ingi muno especially are mutaratara wa beyond zero ithu ni twateithikire muno na ni no juri na gitiyo kinene our president waitikira gutarwo ni tondu muregi utaro ni kirimu na koro mwashoka makanithaini o uria mwokire mugituhoya kura mwitikira gucoka makanithaini nigetha muthikiririe mugambo wa ground urauga atia ni tondu twa gukorwo tutiramukinyira wega kodo gutiganite kana o mudo individually no mwoka makanithaini ni mukuiguana ni mutukugena ihinda riega ria kumunengera maundu mari ithu turafatara ni tondu maria mureka mari inywe murenda kana maria maramukenia no ithu timu maratukenia mengurani muno na ithu ogu mwitikira gucoka ground kanithaini kuria mumire na mutie kigongona ni tondu nikio giatumire tumuthure tondu tweragwo iguru ni ria ria riuga ni inywe ona riu itikirai haria mwambiririe mucoke ho na nigetha muthikiririe ya turauga turia twamuthikireirie ndia matukoraga makanithaini muregi utaro ni kirimu itakirai mataro mahorerie migu ona jege ni komagia migwe makomie migwe mahorere nigetha na nigetha mahote gututhikireria na nigetha tuhote kuiguithania ni tondu bururi uto wao bururi ni wito ithuothe na no nginya munene na munini arorwo na nigetha maundu mothe magirire na mathie wega to John Jeroge jina ya mtaani naitwa mtetezi nichukua fursa hii kushukuru kazi ambayo iliendelea pande ya Embu na tunafurahia sana. Kwa vile ni vizuri saa hii rais na serikali yake ya Kenya kwanza waelewe ya kwamba wananchi wamefunguka macho na wameweza kuelevuka. Na asome tu mood yenye ilikuwa jana kupitia kuanzia the former president Uhuru Muigai Kenyatta na baka hata ambaye hawakumtambua wana ligi G. Message ilijipeleka automatically. Na asije akachukua hii jambo kama alamzaha ya kusema amepokea salamu ya wachungaji. Ile kitu nataka kusema ni kwamba ajue kuna shida. Na hiyo shida isipotatuliwa saa hii baadaye ni baraa itakuwa. Tukikuja haswa kwa hii mambo ya health, hii mambo ya SHA na SHA ni jambo ambalo haswa limetusumbua. Na sisi tunasema ya kwamba hatuoni umaana ya kutoa ile mambo ilikuwa mbeleni ya NHIF na Universal Health Care. Ile kitu tunamsihi na tunamuomba
atupilie hiyo mambo ya Adani mbali, mambo ya health aitupilie mbali hiyo ya SHA na SHA, arudishie wananchi huduma. Kwa sababu sisi sasa hivi hatuangalii mambo ya ni system gani iko. Sisi Kenya tunahitaji ni huduma. Mwananchi mlipa ushuru anahitaji huduma. Jambo ambalo pia ningeongezea, hali ya uchumi si nzuri. Na kwa kweli hata kama anaenda kuhutubia inchi tarehe 21 siku ya Alhamisi, ajue hata atakalolipeana bado laweza kuwa baraka kwake. Kwa sababu ni kama kupaka mafuta uongo. Na ukweli siku hiyo itadhihirika. Kwa sababu to be honest, mwananchi wa kawaida saa hii ameumia. Ukikuja mashinani mahali tuko kama saa hii tuko area ya Mount Narok, hali ya uchumi wanaumia, hali ya health wanaumia, hali ya maendeleo wanaumia. Kama sisi tuko na hospitali Njoro ambayo ilikuwa imetengenezwa na former governor Rike Nyanjui na ilisimama, so tunashindwa kuelewa ni nini inaendelea. Ukikuja kwa NGCDF, hatujawahi ona NGCDF ikiwa na pending bills. Saa hii iko na pending bills ambayo hatujui pesa ambazo zinaokotwa zinaenda wapi. Kwa majina yangu ni Paul Dhuo, mkaaji wa hapa Mount Narok. Ujumbe wangu ni mmoja kwa rais. Niliona akisema SHA inalipia wale wadosi wanakatwa mingi, hawa watu wa chini wanakatwa kidogo, wanalipia hawa wengine. Lakini mimi ninashangaa nilipoenda kulipa, mimi ni ule mtu wa chini kabisa, kwa sababu mimi nafanya kibarua ya shamba ya kulipo shilingi 300. Lakini wakati nililipa niliona ninafaa nilipe 3400. Ebu niambie mimi 3400 mimi nitatoa wapi? Mimi ni mtu wa chini, hiyo pesa yenye napataga 300 ni familia yangu wa kule na nilipe nyumba. Hata hakuna mabaki ambayo ninapataga. So kwa hizo mimi ningeomba Mr. President, sijui ni watu wajua nasema hiyo kitu iko sawa. Sisi hapa ground tunasema hiyo kitu ni mbaya kabisa. Tuondolewa tu kabisa kabisa, kwa sababu hiyo kitu mimi naona imekuja kutunyanyasa tukiwa watu wa chini. Kuoneshana tutakuwa tunakufa ovyo ovyo. Hakuna manini. Tena hata kusema hata kama mtu atalipa hiyo kitu, tutakuwa tunaenda hospitali gani? Ikiwa hospitali hakuna madawa. Unaenda hospitali hakuna madawa. Unaenda unapata kama hapa kwetu Mount Narok, daktari ni mmoja. Diako maternity. Die bado anagojea cash yote kuja shughulikie mgonjwa ambaye ameletwa. Mtu akiletwa emergency atasaidiwa na nani? Si kwanza tupewe madaktari, tupate dawa. Hata mwenye akona uwezo wa kulipa ile hiyo SHA shushu kama italipwa, ajue akishalipa akienda hospitali atatibiwa. Hali tolea kwa jeta kwa Stanley Kiama. Na nini chairman wa Ruto Mount Kenya Unity. Odo wa bere nturacokia ngatho mono kuri our former president Uhuru Muigai Kenyatta, ni gukorwo nituraakuonire ira wi na ugima mwega wa mwiri na wi thayu. Ndarenda kuga hari undu umwe watuthomithirie na ithaga rimwe riguturari ri ngoro-ini itu. Uu ati ni watubundithirie kuohanira, ona ungikorwo na thu ya kwihana atia ni wega kuohanira. Ni ma ni twakuhitiirie, ni watwirire matutiaiguire hari maundu maria mwagikanire kuu ground ni tutagikohito tutamowi, no turakwihoya na gitio kina twitambe ujithi ni tucungite muhera na turahoya kono muikare thi na rigiji kono muikare thi na gacagua dra no hathie wega koguo dear former president ni tukwendete muno na ni turenda gukuona tugucunge muhera wega tiguo riu na riria turafatara maundu mangi guku tukareheru iria na muga na mugate tukanywa na tukaria tondu cio niguo thina wi niguo thina witu undu ngitirenda kuga ni ati maundu maya ni tumarore na hinya tondu ni ndiraigua ati ahunjia riu ukienda kwaria kaundu ni urithia kuhoya rutha gwa cibu mau ni maundu tuko kararia na maundu tukane no maume motheri ndiraiguire twerwa ati reke tuingatie gacagua reke tuge finance bill eke ate inyo muriganagirwo tangiri ugikinya 2027 nibo gakoro muriganiritwo na andu acio ni mukamachokia gitini koguo koro mwingiri ni ndiyoi no ndo umwe njoi ni maratuonirio ri andu maingatagwo ona ithuo ni tukamaingata kai amurathime asireria hau igacoka igakuria atiriri flow ya thiri uraranga tiri uraranga tairo uraranga terazo ikaniki magacoka magakuria mae unyuaga matapu ka ni marui ka ni mademu ka ni make tondra ihuririe nyamu iyo ndirekirire jikaraga nyumba itakuga no ndirari ndirerirwo urabatara kuria ciringi ngiri igiri na magana matano o mweri no korwo ni hikanitie ona mutumia ke atia
Ida tutiragi karani oguo. Kogo adoi to namu tugateli na todo moradime. Lilia kwe na abu to teidiriyei kuga abu ino. Metodo ntura hiririyo hado na nogi nyatu ugema. Ida tikuwa yadoi to. Ida tikuwa na mawira totikiri na totikiri namo atini to ukiota kukiria asisa. Dikuwa ya muno lekene gire Kanotagite na ikuru wone atumia aito arya maraciara thina arya menaguo na ithie turauga wega clear information shina shadu tirashienda ni tuhe universal health care ile turarene hambere atigetwo ni uhuru muigai wa Kenyatta ni tondu iyo ni kwari na kindu geta gwirinda mama kati gwa daito na linda mama atumia aito mahia gwacia na gutari kuruta na shiringi no riu so far as we are talking Uradwa ugodo ginya rorigirwa kiratu tutikumia dada moyo joke ajugia terere ne yoru waikara wehika ya goma katigwa daito bwana asifiwe sijiri yada ikawa akariga ne wode kunyoria ngai uri atoraga moyo nitoronire ahujia makiumera na marauga kwena thina washina sha kwena thina wa economy Ado totile na shiringi muko woka goko mwana wa maunaro ungithi hali ya joro kena sesirogera iyo gari ya situta akara tuko ikatwara Kampala ilani hiyo extra 5000